Mimi niliona ile celebration ambayo ilitokea hapa chini kwa majirani zetu wa mkoa wa Nyanza, baka nikaaibika. Kumbe hii watu walikuwa wameumia bwana, sababu wamepewa tu kiti moja mbili, lakini wameshukuru na wamepiga makofi kabisa. Hata wakiulizwa wanaweza sema William sijui afanye mambo gani hiyo. Mimi nasema hiyo ndio taifa ambaye tunataka, taifa ambaye kila Mkenya anahisi kwamba yeye ni part and parcel of this country. We don't want a country where there is exclusion, ambaye certain citizens wakitembea wanajihisi ni kama hao ni wageni katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo, kwa hiyo mambo ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote, nyinyi mnakubaliana na rais vile amefanya? Mnakubalia yeye aunganishe Kenya yote ikue kitu moja, kila Mkenya ajihisi hii ni taifa yake, ili tuweze kupambana na ufisadi na mambo yote ile yote, rais aunganishe Wakenya? Hiyo mmekubalia? There are many bills that are now being challenged in parliament, and there is an emerging trend where judges are giving a finding which as parliament we are going to appeal, and we don't agree with the reasoning of most of these judges, especially on the issue of public participation. I want to fault the judges who are holding that the only public participation that I am allowed to conduct as a member of parliament and a legislator in my duty are the people that have appeared before parliament. What about my people kama hawa, ambao wengi wao hawajui kuandika email, hawajui kutuma barua, lakini wamepatana na mimi kwa baraza kama hapa, na wakaniambia wewe kiongozi wetu, tengeneza sheria njia hii ama njia ile. Hiyo maneno ya kusema ati the only memorandum we are supposed to consider na kupatiana reasoning ni wale ambao wanatumia computer na mambo kama ile. Mimi ninawakilisha watu wa Kericho. Hao watu wa Kericho sio wote wako kwa Facebook. Sio wote wanajua kuandika. Sio wote wanajua Kiingereza na Kiswahili. Tukipatana kwa shule kama hapa na waniambie senator tengeneza sheria hivi na hivi, ni hao walinipatia kazi. It is only the executive and the legislature that draws its powers directly from the people once every 5 years. Judges are appointed. Kwa hivyo, I want even as they go about their duty and as they fault parliament in its legislative mandate, please let them respect the independence of institution, because parliament is an independent institution that draws its power direct from the people once every 5 years. Mimi naona trend na emerge very soon. Judges watatugeuza waseme nyinyi kama wabunge kazi yenu ni kuweka full stop na koma peke yake. Yani wataki tuandike sheria yote. I don't think that is what the people of Kenya wished for when they were designing our constitutional architecture. So we want to call for restraint amongst our judges in their relationship with parliament as they oversight our work, whether they agree or disagree with us. Please bear it at the back of our mind that as elected representatives, our power comes directly from the people who instruct us. Kesho asubuhi saa 4 tuko na mkutano. Na katika ile mkutano tunaenda kukubaliana kwamba ni mambo yapi yale changamoto yametokea kwa chama yetu. Tupange pange maneno vizuri, tuone kila mtu atoe matokeo yake. Ule amefanya kazi vizuri ataendelea na kazi yake. Ikipatikana pengine umeharibu kazi kwa kuona fulani, bas wewe unaambiwa tafadhali kaa kwa bench kidogo, wacha wengine wajipange. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi wa UDA, sisi tunapenda, tunajua mienendo yetu. Sisi tulipatiwa kazi na Wakenya, kwa sasa ni kufanya kazi, si kuwa na migogoro kwa chama. Mimi najua kesho wakati tutapatana pale Nairobi katika mkutano ambao utakaliwa na party leader wetu ambaye ni rais wa taifa hili letu la Kenya, tutatoa mwelekezo mzuri ambao utafurahisha wanachama wetu wote wa UDA. Kwa hivyo ningependa wale viongozi wote wale wako pale, tafadhali tujipatie adabu katika yale tunasema na yale tunafanya, kwa sababu sisi ni chama tawala kwa sasa na tunafaa kuwa mwelekezo mzuri kwa taifa letu na uongozi wote wa wananchi wa Kenya.